Yani mentea aibu. Natumika umo. Jinsi ya kudownload app ya DJ Mack. Unatakiwa uende kwenye Play Store. Usiende kwenye Google. Usiende kutafuta app ya DJ Mack kwenye Google. Maana itakuletea app nyingine. Nenda kwenye Play Store. Afu download app kama hii. Ambao ni ya DJ Mack. Ingia Play Store. Afu andika DJ Mack. Andika DJ Mack. DJ Mack. Angalia usikosee herufi. Maana ukikosea herufi itakuletea app nyingine. DJ Mack kama hivyo yenye CK alafu natafuta. Itatokea app namba moja kama unayoiona hapo ya kwanza kabisa. Imeandikwa DJ Mack Movies app. Utaibonyeza. Unaona nembo kama uliona nembo kama hiyo basi umedownload app tofauti na hiyo. Kwa chini nadhani unaona pia. Kwa hiyo utainstall, baada ya kuinstall utaifungua. Kama ifunguki hivyo umedownload app nyingine. Kwa baada hapo tutasubiria kama dakika mbili, usiwe na haraka. Hata kama picha zikionekana usiwe na haraka. Subiria kama dakika mbili au tatu. Alafu ndo uitumie. Usiwe na haraka. Hata kionyeshe hivyo usiwe na haraka. Kwa sababu kuna movie nyingine juu. Umeona? Endapo kama ungekuwa na haraka kushuka chini, basi hizi movie usingeziona. Baada ya hapo utaziona movie ambazo ni top 10. Ukishuka chini pia utakutana na series. Na hakuna malipo yoyote ambayo unatoa. Ni unaangalia for free, bure kabisa. Kwa usisahau kushare na watu mbalimbali. Sa. Kampuni ya Jaga pamoja na Wagner wanafanikisha kuleta bonge kitu wanaita Kobe Nash, na kampuni ya Star Tree Production. Wako pamoja na HH Production Karako, mitaa Likoma na Agri, pamoja na mitaa ile ya Likoma na Magira, kukuletea bonge kitu wanaita Kobe ni Nasha. Please Mwenyezi Mungu, tafadhali mlete malkia, mlete malaika mwenye mwanga msaidie. Ilikuwa ni sauti ya kuomba, yani pale pale usiku kaingia katika macho yake, yani kaona kiza kama hivi, ama alipambana naye. Kuzima kwa taa inaashiria kwamba wanakuja kukuchukua tena. Akiwa katika hali kama hii, walimbeba tena bwana. Yeah, yeah. Haya basi, nalianze hilo jambo. Jambo ni zito basi.